Taharuki imetanda katika eneo la Kapiego, kaunti Elgeyo Marakwet. Hii ni baada ya wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani kuvamia na kumuua afisa wa GSU siku wa kuamkia leo. Mamia sasa wamehama makwao kwa kuhofia usalama wao. Kupata mengi zaidi, tunaungana na mwanahabari wetu John Wanyama ili aweze kutueleza hali halisi namna ilivyo kwa sasa. Mwanahamisi, ni hali tete ambayo imeshuhudiwa katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet, na mara kwa mara mzozo huu wa vita wa wizi ya mifugo umekuwa ukiendelea katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Na kufikia hapo jana tumearifiwa kwamba watu wameweza kuhama makwao, mamia ya watu, na hata hivyo pia tumeweza kuarifiwa kwamba afisa wa GSU aliweza kuuawa hapo jana pia na kupigwa na hawa wakora. Swali ambalo ama maswali ambayo wakazi wanajiuliza ni vipi serikali inaangalia swala hili, inalivumbia macho tu ama haina uwezo wa kuweza kukabiliana na wezi hao wa mifugo? Iweje wezi wa mifugo wawe na uwezo kuua kwa mwanajeshi wa GSU ambaye pia ana silaha? Iwapo mwanajeshi anawawa, je, wananchi wako salama? Gavana, pengine tuzungumze nawe, gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos, hali ikoje na vita hivi vitaendelea lini? Serikali imeshindwa na majukumu yake ama ni nini? John, nafikiri hali sio mzuri. Tunapoongea kuna familia kadhaa ambao tayari wameondoka katika makazi yao, wako kwa barabara, wengine hatujui wameenda wapi katika kaunti zote ya Pokot, West Pokot na Elgeyo Marakwet. Na hii ni kwa sababu ya majangili wachache ambao wamekuwa wakihangaisha wananchi wa sehemu hiyo. Na kwangu nataka kusema kwamba serikali hawajaweza kutusaidia kwa kuweza kukabiliana na hao walivu ambayo wananchi sasa wanashindwa maisha itakuwa namna gani. Nao ni watu ambao wanalipa tax, and especially area ambayo tunaongea ni mahali ambao wanasalisha chakula mengi sana. Mambo ya fiasi katika kaunti inaongoza katika sehemu ya Kabieko, wanalipa taxes, lakini saa hii hata kuweza kulindwa wananchi na mali yao imekuwa ni ngumu. Tumeona as to comes ambaye iko sehemu hiyo, ng'ombe sinaibiwa. Kuna siku ng'ombe ambaye ilikuwa imeshikwa ikawekwa pale, wakora tu wanakuja wanatoa ng'ombe kutoka kwa kampi ya askari. So kama wanaweza ingia mpaka kampi ya askari, kwa raia wa kawaida itakuwaje? Na mahali imefikia, nafikiri sasa mimi nafikiri kitu ambaye nataka kusema ni kama hii kaunti yetu West Pokot, Baringo, Turkana na hizo zingine ni kama hatuko Kenya tena. Na nataka nimsii waziri wa usalama bwana Fred Matiangi, yeye mwenyewe atembee pale aone vile wamama wanataabika, vile watoto wamelala nje, shule zimefungwa, na hii ni Kenya. So kwangu nimeshindwa hata pengine gavana, tuliweza kuona maafisa ambao ni wa akiba waliwekwa kule na bunduki. Ni nini imeweza kufanyika? Tumesikia kwamba pia wameweza bunduki zao zimeweza kuchukuliwa. Nafikiri vile serikali wanajaribu kufanya fresh vetting ya NPR, wamefanya kwa njia ambaye haifai hata kidogo, kwa sababu usalama kidogo ilikuwa imerejea kwa sababu ya wale NPR ambao walikuwa nasaidia kwa mambo ya usalama. Lakini kwa idara ya polisi kuja tu siku moja na kuchukua bunduki sote bila kuweka askari ambao wangetoa hiyo usalama ambaye NPR walikuwa nafanya, kwangu naona hata kama mimi sio mtu ambaye nimefanya kosi yote ya usalama, nafikiri hapo walikosea sana, kwa sababu tunaona upande wa Baringo tunaambiwa wakati tu wa majangili walijua NPR wameregesha bunduki zao, walifahamia sehemu hiyo, wakachukua ng'ombe kuumiza watu wamewawa. Ninapoongea saa hii niko na watu wengi sana wako kwa mochari wanangojea kusikwa, na yote ni kwa sababu ya usalama. Tumeona watoto wanafunzi wa primary wakiwawa tu kiolela, tumeona watu wakiwawa kwa barabara, kijana anapitia bodaboda anakuja kuwawa na machangili. Kwa sababu pengine gavana, tumeweza kuona kwamba kuna maafisa wa usalama wengi katika eneo hilo, mara nyingi umesema waondolewe. Je, suluhu yenye unafikiri itadumu ni ipi? Sasa kama majangili wanaweza ua watu mita chache kutoka kwa GSU camp, mita chache kutoka station ya polisi, kumaanisha hao askari ambao wako pale wako tu kwa nia zingine.
Na utasikia kama nikushika watu wa bodaboda wako mbele kufanya hiyo. Kama nikushika mambo ya pombe na hizi zingine wako mstari ya mbele. Lakini kushika walifu ni shida. Na pia nafikiri wale ambao wameripotiwa kama machangili. Wengine wanashikwa wanaachiliwa. Raia sasa hata wakishikwa hawatatoa ushahidi. Kwa sababu unatoa ushahidi kesho anafunguliwa anakuja na anakumaliza. So itakuwaje sasa kwa sababu vile mimi naona ni kwamba labda idara ya polisi wameshindwa na ikiwezekana vile walifanya kule Mount Elgon walete KDF wakuja kusaidia watu kwa sababu kwa sasa hatujui vile hizo familia ambao tayari wamehama kwa makwao watajikimu maisha wengi watakufa kwa sababu ya magonjwa sehemu ya Kabieko huko Lela ni baridi sana watu kulala nje ni kitu ambaye hata uwezi fikiria itakuwaje. Naam. Gavana, pengine kuna swali la mwisho kabisa. Kuna vile mmetafuta msaada kuwapelekea madawa, blanketi wale ambao wanalala nje kama umeongea na mashirika husika? Bado hatujiongea na mashirika ndio kwa sasa najaribu kutembea sehemu ile niweze kuona situation vile iko na tuone vile hao watu wataweza kusaidiwa. Naam. Yeah. Naam, Mwanahamisi na babu vile mmeweza kusikia kutoka kwa gavana huyu ni kwamba hali ni tete na ni jambo la kusikitisha kwamba hata maafisa ambao wanafaa kuleta usalama katika eneo hilo pia nao wanashambuliwa na kuuawa kinyama. Swala ambalo wanauliza, je, ni lini kaunti hii itafanya maendeleo ikiwa tu kila siku ni kuomboleza na kulia? Kwanza ukiona nyuma yangu kuna wanafunzi wadogo sana babu ambao wamefika hapa kupewa vitabu na kaunti ya Elgeyo Marakwet, lakini wengi sasa ambao watapewa vitabu hivi huenda hawata visoma, wataenda tu pengine wafike nyumbani na vita hivi vitawalemaza. Maendeleo haya basi yataambulia patupu. Kwenu studio.